Nimeona hata mtu mwingine ametoka South Africa. Hajui Kenya, ameingia tu asubuhi, ameanza kusema mambo ya Kenya. Tungetaka kuambia wageni wakitembea waheshimu viongozi wa ile nchi wametembea. Sisi tumetembea nchi za ngambo na tunaenda tunakaa, hatuwezi kumtusi rais wa nchi ya ngambo. Hatuwezi ingilia siasa ya huko. Huyu amekuja ni mjuaji, amefika asubuhi. Saa 8 mambo ya Kenya anajua hata kuliko sisi. Simulimsikia yeye. Na pale kwao nilikuwa hapo December. Rationing ya stima ni 7 hours. Na sisi hatuongei kwa sababu tunaheshimu hawa. Sasa yeye amefika hapa ni mjuaji. Mambo ya Kenya, huu rais, sijui nini, sijui nini. Sisi tungetaka kuomba viongozi kutoka nchi jirani. Mkitembea hapa Kenya, mkuje hapa pwani, muigie kwa bahari, mfanye sunbathing, muogelee kama mnataka, mkule samaki. Mkitoka hapo muende Masai Mara, muende muone wanyama, alafu muingie ndege mfanye nini? Murudi kwenu. Mambo ya hapa mtuachie. Kwa sababu hata sisi tukija kwenu, mambo yenu watufanye nini? Yeah. Kwa sababu kama hapa unasema ni mbaya, unakuja kufanya nini? Si mimi nimekuja hapa Kilifi. Naweza sema ni mbaya. Kama ningesema hapa ni mbaya, nimekuja kufanya nini? Tungetaka kuomba viongozi pia. Mimi siku tuliapishwa pale na rais Kasarani, Bishop. Niliongea, nikasema, pahali tumekuta Kenya, tumekuta ikiwa kwa shimo. Kwa store, hata panya hakuna. Kwa sababu hakuna kitu ya kukula. Watu wakanikemea, hii mtu ni mjeuri, bona naongea kukiwa na wageni, lakini mimi niliongea ukweli. Na sio sisi tulikuwa tumeharibu. Hii madeni tunalipa, sio sisi tulichukua. Sasa hawa wanapiga kelele, wanataka kutuambia hii madeni tusilipe, ama wanataka kutuambia nini? Si wakuje wamshauri rais wamwambie usilipe madeni, ama wamwambie njia ya kubadilisha hii uchumi ni hii. Hawa ndio walikuweko. Hawa nimeona wakiongea jana, walikuwa wanafanya kazi na Uhuru Kenyatta kwa serikali. Uchumi ukiharibika, siku hiyo hapo wanaongea. And we want to ask our leaders to be consistent. Siku unga ilikuwa 230, hatukuona wakiongea. Saidi wanaongea. Siku pesa ya Kenya ya COVID iliimbiwa, sikuona wakiongea. Saidi wanaongea. Siku pesa ya serikali yote ilichukuliwa ikawekwa kwa BBI, hawakuongea. Saidi wanaongea. Siku walichukua pesa yote ya serikali wakaweka kwa project Azimio, hawakuongea. Let our leaders be consistent. We want to appreciate constructive criticism from church leaders, from everybody. Let them watukosoe pahali tumefanya makosa. But let us be consistent. If you are offering criticism now, it is good and it is healthy. But would have expected you to talk that time. Wakati hiyo alikuwa muoni, hamusikii. Sahi diyo mumefunguka macho, diyo munaona, diyo munasikia. Let us be consistent in whatever pronouncements we make. Lakini sisi, tumefungua nchi. The president and ourselves, we want people to criticize us. To correct us where we are wrong. Watukosoe, watuambie hapa na hapa. Lakini tungetaka foreigners, wasikuja kutuambia. Iyo tuambio na Wakenya, kwa sababu diyo wenye hapa. Foreigners wakae kwao, waongee mambo ya kwao. Wakija hapa, wakuja mambo ya utalii, tuwakaribishe kwa sababu sisi ni watu ya kukaribisha wageni.